Naam, karibu sana mtazamaji. Umenipata tu nikijiburudisha na ritoke. Yeah? Ambazo ni crisps zimetengenezwa kwa kutumia ndizi, yeah? Ni tamu sana. Vicky Onderi, karibu sana kutoka Green Farm Solutions, County ya Kisii. Karibu kwenye jukwaa la KTN. Asante. Katikati ni Aska Nyakwara, ambaye ni mkurugenzi wa Nyangorora. Mtanifunza Kisii kabla muondoke. Yeah, karibu kabisa sana kwenye jukwaa la KTN. Mutueri Dhari ni mkurugenzi wa utafiti kutoka shirika la Kirdi, lakini unasimamia tawi la Kirdi, County ya Kisii. Karibu sana kwenye jukwaa la KTN. Asante. Labda mtatueleza mnafanya nini kwa mfano kwanza, mimi nikijiburudisha tu na ritoke. Tuanze na wewe Vicky, mnajishughulisha na mambo gani? Mimi kwa majina naitwa Vicky Onderi, kutoka County ya Kisii. Kazi yangu ni kazi ya ukulima wa ndizi. Mimi mwenyewe nimepanda ndizi ekari tano, na hii ndizi yenye nimepanda ekari tano nimeipanda kama mother block. Ndio watu wapate ile ndizi inatakikana, ndio ikue ndizi ya maana. Wakati tunauza, hata tunaweza fanya export kuelekea ng'ambo, lazima hii ndizi iwe clean materials. Na sisi wenyewe tuko ni shirika la Green Farm Solution, mwenye mimi ni mmoja wa wakurugenzi hapo. Na ile kazi tunafanya ni kutengeneza clean materials. Tuko na maabara hapo Kisii Nyamataro yenye inatengeneza hii mandizi, alafu ndio tunawapatia farmers wetu ndio wapande clean materials. Wakipeleka kwa shamba watakuwa wanauza ndizi yenye iko ndizi safi, ndio haina magonjwa. Ndio wakati tukiipeleka kwa soko, tukiipeleka kwa factory kwenda kutengenezwa, inapatikana at least iko na kilos mingi. Ndio wakati wa farmers wakiuza kwa watu, itawasaidia na wanapata pesa mingi, na itawasaidia kwa kazi zao yenye wanafanya, kupeleka watoto shule, kununua chakula na kuendelesha na maisha. Kwa hivyo ni ndizi za kiasili ama ni ndizi ambazo zinatengenezwa kwa kutumia mfumo wa kisasa? Ni ndizi zinatumia teknolojia ya kisasa. Ndio nimekuambia tuko na maabara yenye iko hapo Nyamataro ya kutengeneza clean materials, ndizi safi. Inaweza kuwa ni ndizi hii ya kawaida, lakini iwe ndio ndizi safi. Ndio nimekuambia tuko na mother block yenye imekuwa certified na KEFIS. Uwezi toa ndizi yoyote hivyo, inaweza leta magonjwa. Ndio unaona KEFIS lazima i certify that hii mother block iko safi, alafu ndio inapelekwa kwa maabara yetu. Hiyo maabara tunaitengeneza na teknolojia ya sasa, ndio inaitwa tissue culture bananas. Ndio wakati tukiitengeneza inamaliza miezi tatu hapo, kwa maabara inachukua miezi sita. Tunaitoa hapo tunapeleka kwa greenhouse. Kwa greenhouse inachukua miezi tatu, inakuwa tayari, wateja wanakuja wananunua. Na saa hii tunauzia makaunti, USAID, mashirika kama USAID, na watu wanakuja moja moja kununua. Na kando ni Aska Nyakwara ambaye ameniletea crisps zangu hizi. Na nyinyi pia mnahusika katika kutengeneza jivu linalotokana na maganda ya ndizi ambayo inawekwa kwenye chakula kupunguza makali ya magonjwa mbalimbali kama kisukari. Niliuliza awali mtandaoni, je, unaweza kutumia dawa zilizotengenezwa kwa kutumia jivu la maganda ya ndizi? Asilimia 67 kufikia sasa wanasema ndio, asilimia 33 kufikia sasa wanasema la. Shukrani sana Ruby, Edu, Sara kwa kutusaidia kufata takwimu hizi kupitia mtandao wa Twitter, ambapo Mwangi J kupitia mtandao wa Twitter anasema hizo nazo ni tiba za aina gani? Aska utatujibia hayo. Mwingine anasema Dante D Junior anasema ni dawa ya nini haswa? Utatujibia hilo pia. Kuna mwingine pia Oduor Nguka anasema bora nipate tiba nayo hitaji, then sitajali dawa imetengenezwa na nini. Maina Geoffrey Gishure anasema hata zile tunatumia hatujui zinaundwa na nini jamini. Maestro anasema la hasha, labda nishawishiwe kabisa kwamba haina madhara yoyote. Je, mlifikia wapi kwamba mnatumia jivu la ndizi, maganda ya ndizi kutengeneza dawa za kudhibiti? Ni dawa ama ni nini hasa ambacho mnakitengeneza? Asante sana mtangazaji. Kwanza tuko na product mingi kutoka kwa ndizi. Product ya kwanza ni unakula the ritoke banana crisps. Hiyo ndio product yetu ya kwanza kutoka kwa ongezaji wa dhamana ndizi katika kiwanda cha utabiti Kirdi. Kisii. Maganda ya ndizi haswa tunaitumia kwa kusiaga, kwa usha kusiaga, kisha tukisiaga
inatumika kama chakula. Naam. Atuitumie kama dawa aswa imefanywa utabiti. Ni ile tunaitumia kama chakula, unga yake utaweza kuchanganya na unga ya wimbi ama uchanganye na unga ngano ukitengeneza chapati ama uchanganye na unga wimbi ukitengeneza uji. Ina kutokana na ndizi vile tunaisoma, ndizi huwa inasaidia ugonjwa wa kisukari, ndizi inasaidia ugonjwa wa damu kwenda juu, hypertension. Hivo hivo, hii unga ya ndizi tunaitumia kama chakula, vile utaweza kula matunda ikusaidie kwa mwili. Kwa hivyo mnawasaidia wale wanaugua sana, wale wanaugua ndio mnawalenga zaidi ili waweze kupunguza labda yale makali ama kupata zile, ni nini haswa ambacho wanapata kwa kula unga uliotengenezwa uliotiwa pia jivu la maganda ya ndizi? Nikikukosoa kidogo, sio jivu, ni unga wa ndizi. Unga wa ndizi. Ni unga wa maganda mnayafanyia nini? Maganda yanaoshwa, yanakaushwa, kisha yakikaushwa yanasiagwa kama unga. Kwa hivyo tuseme ni unga, si ni unga wa ndizi, sio jivu. Hayajachomwa. Hayachachomwa. Inakaushwa, inasiagwa kama unga yoyote, alafu huwa tunaitumia kwa kuchanganya kwa unga ngano ama unga wimbi ama unga mahindi kama chakula chochote. Naam. Yeah. Mutweri kutoka shirika la Kirdi, nafasi yenu katika kutimiza haya yote ambayo wanadhamiria kama wakulima wa ndizi ni gani? Mbona mkaanzisha tawi lenu la Kirdi katika eneo la Kisii? Ama mnahusika na mambo gani haswa kama Kirdi? Okay, sisi kama Kirdi naitwa Kenya Industrial Research and Development Institute, ambalo ni shirika la kitaifa la kufanya utafiti wa teknolojia za kiviwanda, na pia huwa tunasambaza hiyo teknolojia. Tuko na teknolojia nyingi za kiviwanda. Tuko kwa mambo ya teknolojia za chakula, food technology, chemical engineering. Tuko kwa textiles, leather. Tuko kwa environment and energy technologies. Na teknolojia zingine nyingi, hata ICT tuko nayo. Na nia yetu ni kuwezesha ama kuwezesha hii nchi kuendelea kiviwanda kupitia kwa utafiti wa teknolojia ambazo zitaleta maendeleo. Pale Kisii tulianzisha kituo kama miaka 5 hivi iliyopita, na tukaanza na ndizi kama value chain yetu ya kwanza ambayo tulikuwa tume target. Pale Kisii, kama unavyojua, Kisii hujulikana kwa ndizi sana, na tuliangalia tukaona kwamba hakuna any value addition activities. Processing ilikuwa kidogo sana, ilikuwa inaendelea, na hata wenyewe walikuwa wanafanya hiyo processing, awe sema walikuwa na products ambazo wangepeleka kwa soko. So pale tukaweka kituo, tukaweka pilot plant pale Kisii, ambayo kwa sasa tunaitumia kama incubation center kwa food processing SMEs. Tumesupport SMEs kama kina Aska ambao wanatengeneza products kutoka kwa ndizi. Tuna support wengine ambao wanatumia mboga. Kuna wengine wanafanya baking kutokana na unga ndizi ama unga sweet potato kama mchanganya na unga ngano. Kuna wengine wanatengeneza kama peanut butter na vitu zingine nyingi. Kwa hiyo tuna support SMEs kupitia incubation, na kwa hii program incubation kuna shared facilities, kuna mashini pale kwa ile pilot plant yetu ambazo zinaweza tumika na watu wengi, kwa sababu SMEs, ukiangalia SMEs nyingi hawana ule uwezo wa kununua mashini zao. Kwa hivyo mashini zikiwa pale wanatumia, tunawatrain, kwa hivyo tunapatia technology ndio waweze kutengeneza bidhaa ambazo zimefikia ule ubora unatakikana na CAPS na customers pia. Pia tunawafanyia linkages na watu wengine ambao wanaweza saidia, kama vile market linkages. Wakati mwingine wako na product hata wajui soko iko wapi. Wakati mwingine hao SMEs they are very weak partnerships, hata wajui wataenda wapi kutafuta package na wajui wataanzia wapi kufanya kitu fulani. Tunaunganisha na tunasaidia kwa njia nyingi, na hiyo ni kwa sababu statistics zinaonyesha kwamba more than 60% ya SMEs, including zile zinafanya mambo ya food processing, zinakufa hii miaka ya kwanza miwili mitatu zimeanzishwa na zinakufa.
Kwa hivyo tukiwapatia hii support through business incubation, tunawawezesha kusurvive na kuendelea mpaka wakue sustainable na yendelea kupanuka na ikue hata factory kubwa. Kwa hivyo kwa wale labda utupatie ufafanuzi zaidi kuhusiana na Kirdi na kuhusika na mambo gani, kwa sababu tunapo tafakari mambo ya utafiti wa viwanda, ni utafiti wa aina gani? Kwa sababu kama wakulima kama hao wakija kwenu, mnawasaidia kutekeleza utafiti wa aina gani? Ni utafiti gani wa vyakula, viwanda wanavyoanzisha vinatakikana kuwa na nini, ama ni utafiti wa aina gani mnaofanya haswa? Tunahusika kwa haya yote. Kama chakula, wakikuja, wakati mwingine anakuja tuna idea, mteja anakuja, kwa mkulima aseme niko na ndizi, nafikiria hii ndizi naweza itumia kwa namna fulani, ama anatuuliza naweza saidiwa aje kwa teknolojia ya kutumia hii ndizi kutengeneza product ambayo ataweza peleka kwa soko. Tunafanya utafiti kama huo, na pia hata kwa viwanda pia, tunaweza mwelezea, tukuambia hata kwa kiwanda, unahitaji nini na nini na nini na nini. Hata kwa zile machine, na pia tunatengeneza machine zingine za viwanda. Pia tunapatia ushauri, tunawaambia machine unahitaji hii na hii na hii, na zingine hata unaweza pata wapi na wapi na wapi. Kwa hivyo mko katika maeneo yote ama ni Kisii peke yake? Mnasaidia wakulima na wafanyabiashara wadogo wadogo maeneo gani? Ama mbona mkaamua Kisii peke yake? Tuko maeneo mengi. Ofisi yetu kuu iko Nairobi, South C, Popo Road. Tuko na ofisi ingine Kisumu, Kibos. Kwa tuko eneo la Kisii, tuko Homa Bay, tuko Migori, tuko Eldoret, tuko Bungoma, tuko Garissa, Mombasa. Tuko maeneo mengi. Na huko mnashirikiana na wafanyabiashara wa mambo tofauti. Mtazamaji, endelea kunitumia jumbe zako, na iwapo hukupata siku kupa leo, nilisahau. Nambari ambayo unaweza kututumia ujumbe mfupi ni 22155. Unaweza kuwasiliana nasi pia kupitia mtandao wa Twitter, au iwapo una swali lolote unaweza pia kuwasiliana nasi kwa njia ya simu. Naona kuna wale tayari washaanza kutuma jumbe zao. Habari Motweri, nashukuru kuona vikundi vya kijamii vimefika hapa. Nimewahi kufundisha wengi Kisii kwa ukuzaji wa ndizi kwa njia ya biashara. Shukran. Ningeshukuru kama tungejua ni wapi hawa kina dada waliko. Huyu ni Peterson Kamau. Ile sijapata KIBT ni wapi? Sijui. Atatueleza, labda atatumia ujumbe mwingine.